Tajiri, hapa leo nimetembelea Kigamboni Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia hii nyumba. Inauzwa kwa bei ya milioni 180. Ukubwa eneo ni square meter 800. Umiliki ni hati kamili ya Wizara. Nyumba yetu ni hii hapa. Kama unavyoiona, nyumba ni ya kisasa. Imejengwa kwa mfumo wa vyumba vinne. Vitatu master, sebule dining, pamoja na jiko. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Haya ni mazingira ya nje na haya ndio mazingira ya ndani. Nyumba yetu ni hii hapa. Kama unavyoiona. Unaona tajiri eh? Hii ni Kigamboni Kibada. Na hapa nakupeleka mazingira ya upande wa ubavuni. Nyumba ina paving, nyumba ina garden. Nyumba ni ya kisasa kama unavyoiona. Nyumba yetu ni hii hapa. Mama. Mona, hii hapa ni dining. Hii hapa ni sitting room. Mona. Hapa ni sitting room. Na hapa nakuweka mazingira huku nyuma pia ujionee vizuri. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Kama unavyoona. Na huku ndio upande wa nyuma. Umeona? Nyumba yetu ni hii. Vyumba vinne. Ina full IC. Na ndio mazingira ya upande wa nyuma. Nyumba ni kubwa sana. Kisima cha maji kipo. Kama unavyoona. Lakini pia nyumba ipo mtaa mmoja mzuri sana na ni mita chache kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Wewe nawakaribisha, lakini pia kama unauza nyumba, unauza kiwanja, unauza beach plot, unauza yard, go down, unatafuta fundi umeme, unatafuta fundi kisima, unatafuta wafanyakazi, walinzi, basi nipigie kupitia 0674 28 53 26. Karibuni sana Kigamboni Kibada.